Wanachuo kikuu wa Strathmore wataazimia kuimarisha uongozi kwenye ligi wanaume mpira wa mikono nchini watakapochuana na Administration Police ugani Kaloleni kuanzia saa 7 mchana siku ya Jumamosi. Strathmore inaongoza ligi hiyo kwa ubora mabao kwa alama 22, alama sawa na nafasi ya pili Black Mamba, watakaoazimia kuchukua uongozi wa ligi handball watakapocheza na Nanyuki kuanzia saa 8:30. Kwingineko, nafasi ya tatu NCPB itachuana na JQUAT kuanzia saa 10 jioni baada ya JQUAT kucheza na Thika saa 4 asubuhi. Bukenas na Generation zitachuana kuanzia saa 3 kisha GSU ipambane na Ganas kuanzia saa 5 asubuhi. Katika ligi wanaume ya magongo daraja la pili, wanachuo kikuu wa multimedia watacheza na Young Stars kuanzia saa 12 jioni siku ya Jumamosi ugani City Park katika mechi 21 kisha kuchuana na mshindi wa ligi hiyo Park Road siku ya Jumapili kuanzia saa 11 jioni. Ligi hiyo itatamatika weekend hii huku Wazalendo Masters wakigaragazana na Young Stars siku ya Jumapili saa 7 mchana. Timu ya Park Road Badgers na Mombasa Sports Club zimepanda ngazi hadi ligi kuu ya wanaume ya magongo baada ya kumaliza nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia, nazo Impala na Bungoma zikishwa ngazi hadi daraja la tatu baada ya kuchukua nafasi mbili za mwisho kwenye ligi ya daraja la pili. Jason Sagini, TV47, michezo.